Cheers. Nataka nikwambie kitu kimoja. Sasa juzi ile mkesha wa mwaka mpya. Mtaani pale kelele mwanzo mwisho. Mimi nikaona hizi kelele za baruti hizi. Wakanikumbusha kitu kimoja. Nikakumbuka SMG yangu, nikaipukuta vumbi nilikuwa nimeka store kule. Nikaitoa hii. Watu wanashangilia hapo nje, nikakunguta moja tu. Ndala pale zimeachwa ndala, mwingine kama anachanga mguu wa kushoto kwa mtu mwingine mguu wa kulia. Watu wamepalanganyana hapa, nikabeja mandi ya mwaka mpya tu, nikapiga ya pili tena. Natoka nje pale nitoe hata zawadi, nakuta mtamo upe. Mimi ninavyokuambia ule mwaka mpya mpenzi wangu, sijatoka, sijaenda sehemu aina yoyote. Umenikutia nyumbani kitandani nimekaa tu. Jamani, kwa nini sisi? Mimi sipendi ya makele makele ta fulani kwa barabarani. Ukipigwa jiwe mwenzangu. Hey, akastart. Okay. Na hususan mitaani kwenu Uswahili. Simu yako inaita hapo. Hello. Kama mambo. Poa. Mambo kitu changu mzima. Hivyo ni kuambia mangapi kama siku taki? Tolo. Mambo ni kwa hivyo. Anakuuliza hivi. Kama mangapi? Sio mimi mangapi? Lakini tu nakupenda. Nilivyo kuelewa kile ambacho kinatoka kwenye moyo wangu. Nakupenda. Hivi kwani wewe kupenda unapenda na unapenda na mama yako mzazi, tuwezi kupenda na mwanamke. Na mimi nishakwambia sikutaki, lijo nchi kwani unapenda kunisumbua? Na kwani unapenda kuningangania? Mimi nimekuzaa wewe. Mimi baba yako mzazi. Unajisikia unaviongea? Ah, nakuuliza. Unavoningangania mimi baba yako mzazi, mimi mama yako mzazi nimekuzaa. Kwani unapenda kuningangania hivyo? Sitaki ujue nilipo, na sitaki unifate, na sitaki kuolewa na mwanamume kama wewe chizi. Tafuta machizi wenzako kwa wewe. Mimi siendani na wewe, sio tepu yangu. Ushike adabu yako. Mwanza mshaka ule kunitafuta. Namba yangu futa, sikutaki. Nishakwambia sikutaki. Hivi kwani tunapenda kung'ang'aniana, tulazimishana jamani eh? Kati tumezala mfuko mmoja kitu gani? Unipende nini? Mimi sikupendi. Wewe unanipenda, mimi sikupendi. Kwani ng'ang'ania hivi utasema ninaenda kumkatia mtu shamba bwana? Sitaki. Wala sio mmoja mmoja atakuwa yeye ana mpango wote apeche ya lolo. Kwa lipi akanioe? Mwanamume yani kanyata. Wakazi gani? Sasa hivi nimempata mpenzi wangu anaitwa Masere cha pombe. Unanipenda na kupenda. Na tumeendana. Sioni anacheka. Sio kwamba anacheka na furahi. Nilivomwacha yeye. Anacheka na kuonea huruma kwa sababu nini? Kwanza usinitegemee. Nene nimekuonea huruma, unampenda mwanamume ambaye hujui kwamba yeye je moyoni mwake anakupenda au kupendi. Mimi kusema kweli, mimi wanawake kwanza. Mimi wanawake huwa sinaga habari. Na kwanza mimi sina heshima kwa mwanamke. Kwanza sijui kupenda. Mimi najua kutumia tu. Na kusema usinitegemee kwa sababu mimi natumia la yangu. Na kikubwa zaidi tunu, ukijiangalia wewe sio azi yangu. Wewe tu kwa sababu katika wiki hii kuna mwanamke nilimpromise kidogo nikutana naye. Bahati mbaya akawa kidogo na mambo mengine. Nikaona basi ngoja nikupe yako kabahati yani. Yaani kabahati sio bahati. Kabahati kwa siku moja tu ukae na mimi. Uenjoy ni nawe nikuone ukoje. Inawezekana unaweza kaona hata maajabu. Sema tu ni kama nimecheza kamari. Sema kwa sababu hela ninazo siogopi, nazichezea tu kwa sababu najua kuzitafuta. Sawa mama. Lakini hayo masuala mengine hebu potezea. Sitegemee kwa hilo. Alafu hata sura yako nikiona leo sijui kama nitakukumbuka, labda unikumbushe. Okay, kula mtoto. Nalia niki sana. Maana ndo maisha, unamlilia ubwanako. Mimi sina haja kuoa. Kwanza sijui kupenda, mimi najua kutumia tu. Kwanza nani tu mpaka jina lako nakusahau sasa hivi. Yaani nani kalili, yaani natumia nguvu kufikiria jina lako. Haupo yani kichwani, yani haupo hata moyoni. Yaani afu hauna vibe yani ya kunishtua, yani sema tu najilazimisha kidogo sababu kama kitu kimekana kitu. Hivi ndio vitu ninavyo angalia vitu kama hivi. Haina shida. Siku zote utasemaga hivi, wala sio kwa ana hela ndogo na mapenzi ya dhati. Ushana una enjoy. Ila nyinyi wenye pesa zenu uwamtumia kwa unyanyasa watu na kwa simu. Sio, mimi sikunyanyasi. Mimi sasa haina shida. Mimi nakulipa hela yako. Nimekunyanyasa tu. Haina shida. Sasa sikiliza. Usinitegemee.